Sikama mema, haijaonyesha. Sisi ndio tumekuwa nguzo za Azimio. Tumehama rasmi, sasa tumejiunga na chama kikubwa kitawala cha UDA. Na mimi nashukuru sana wafuasi wetu, maana wakati tulikuja tukakaa chini na nyinyi tukazunguza, mlitukubali twende sasa katika chama cha kitaifa ambaye ni chama tawala katika nchi hii ya UDA inayoongozwa na rais wetu. Na hapa Narok East sasa tunabadilika, na tutahakikisha ya kwamba come 2027 tutafanya kazi tuhakikisha ya kwamba hii Narok East imekuwa ngome ya UDA. Mimi nilikuwa nataka kuomba rais wetu William Ruto akirudi kutoka nchi za nje aangalie watu na huko upande ya Luguruto, watu wametolewa kwa mashamba yao. Na mimi nataka kuomba Ruto, naambia tafadhali uwarudishe watu mashamba zao, sababu mahali walikuwa wametolewa si forest, na hiyo watu sahi wanaumia baridi, watoto wanaumia baridi, wamegonjeka ugonjwa mingi sana huko juu ya hiyo, watoto wanalala kwa mahema. Watu warudi mashamba zao, sababu hiyo mashamba si ya serikali. Kwa hivyo nataka kuomba ya kwamba Mr. President, nataka kuomba watu warudi kwa mashamba zao, sababu hiyo watu wametolewa na wako walikuwa kwa mashamba yao. Asante. Mimi niko na hakika ya kwamba tukielekea 2027 chama cha UDA itakuwa maarufu zaidi, sio tu katika Narok East, lakini chama cha UDA, lakini chama chetu cha UDA itakuwa maarufu zaidi tukielekea 2027 katika Narok East na Narok County. Process ya election imekuwa very peaceful. There is a lot of excitement from the gadget that is so fast. Alafu process imekuwa very transparent. What I just want to urge the residents of Narok is to be calm. Everything is in control. Kwa hivyo kama umeshindwa, wache uongozi wa leo, kesho labda ni wewe utashinda. Kwa hivyo hatuna ubaguzi kwa wale wameshinda na wale wameshindwa, kwa ajili tuko kwa chama moja sisi wote.